Awolan Saturday. Mdingo yenu hapa Ivon. Sariba za leo, vokule mdingo mzi. Alipita na blanga ya mtu pale Oyole. Kidogo kidogo, yobra alipita na suitcase ya mse pale. Sema masanse kuwafuata. Si jote alipita na mbulu ya masanse. Apo na tulenza kusikia mabunde, mabunde, mabiding, viding, mabatin. Echa na eche riba, kwa nini kesho. Mino ripota wenu. Gatete. Nilikwambia ushikishe TV jambo shop na hukusikia. Wana vile wako na ma discount fiti fiti. Mazasi ukamu nisaidia kushikilia hapa. Nifungulie tu hapa tu.